Ukiwa na moto wa Roho wa Mungu ndani yako, huyu Roho Mtakatifu ataanza kukuendesha wewe kufanya mapenzi ya Mungu. Watu wote ambao wamejaa moto wa Roho Mtakatifu ni watu ambao wanaendeshwa na huyu Roho katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 ule mstari wa kwanza, tunaona maandiko yanasema naye Yesu akachukuliwa na Roho akapelekwa nyikani ili aweze kujaribiwa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyu Roho akikuja ndani yako, huyu Roho anaanza kukuendesha kwenye kuyafanya mapenzi ya Mungu. Si tena utaanza kufanya mapenzi yako, ila utaanza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaongozwa na Roho wa Mungu. Anasema kwa maana wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hawa ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wewe utakuwa mwana wa Mungu ambaye utayaishi maisha matakatifu, ambaye utaweza kushinda kila majaribu na mipango mibaya ya shetani juu ya maisha yako. Unapaswa kukubali na kuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ili uweze kushinda dhambi ambazo zinawashinda wengine. Wote ambao wanashindwa na dhambi ni watu ambao wamekataa kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Unapaswa kukubali kujaa pamoja na kuongezeka moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio maana Waefeso 3:20 anasema kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu na magumu na mazito zaidi ya jinsi ambavyo unaomba, zaidi ya jinsi ambavyo unahitaji, ila kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendeo kazi ndani yako. Hii nguvu ya Mungu ni nguvu ambayo inasababishwa na Roho Mtakatifu ambaye